Hii shule hii kuna laboratory kadhaa ambazo kwamba nilizieka, library, hata hii water system iliyoko hapa. Ina imani ya kwa bado ipo na inaendelea. Kuna shule yoyote ambayo kwamba iliyoko hapa mkono wa yale ambayo kwamba tuloweza kuyafanya haijafikia. Nimesikia habari ya Star, I think even you have a water purification system. We did for you the library and I think the eating area. Sheikh Abdullah Farsi, I think from your dining area to your laboratory to all your classes, zote nilizijenga. Mimi nikiwa mbunge hatukufanya mpango ule wa no child left behind. Leo nyinyi tumeweza kuinua mzigo kutoka kwa wazazi wenu. Wakati nikiangalia na tukianza kuulizana mambo ya basari, nikasema sitaki kuona mzazi ama mtoto amepigana makumbo ya kusema ya kwa wanatafuta. Poverty should not be the indicator of someone being manipulated in any way. Na nikawapatia masiku wa yule ambaye kwamba mzazi anaitaka, leo hii tukawa kila mtoto ameweza kupatiwa 1,500. County hii tumeweza kufanya mpango kwa sababu tuliona ya kwa vijana wanaharibika wakati wa holiday. Tukaweka motivation program. Nilikuwa nimeweka proposal ya kwa kila mtoto, kila mmoja wenu hapa akitoka akienda university kuna hundi yake 1,050 iweze kulipwa over the period. Baraza letu la assembly tumekubaliana ya kuwa kuna ile task force ya mambo ya university funding. Wakimaliza hiyo task force yao, whatever recommendations will be there, no child should be denied equal and proper education. Kwa wale ambao watataka kusoma carpentry, wale watataka kusoma mambo ya electrical, wale watataka kusoma sijui mambo ya forklift, whatever it is, bora ni kazi yako ya mkono ya halali, we will be there to back you, we will be there to support you so that you can be able to make a better Mombasa. No one is a failure in life. Every one of you has potential. Mheshimiwa Gavana, unajua umenishtua kwamba wewe uko na wanafunzi 40,000 wa secondary school. Mimi Kisii niko na wanafunzi 250,000. 250,000. Achari wanafunzi wa ECD niko na wao 62,000. Afadhali wewe umepata kupeana pesa hii. Mimi nikipeana nilipeana milioni ya 250,000 kwa wanafunzi 72,000 na ni kwota ya wale ambao wapo. Ninyi mko na bahati kwamba gavana wenu amepeana kila mwanafunzi shilingi 5,000. Mimi siwezi. Congratulate my brother, congratulations kwa kazi nzuri. Na hii pesa waje nikwambie, wewe sasa auendi kupeana, unajua kwa wakati wa kura kuna ile kitu inaitwa gonyo. Wewe ushagonyo hawa. Nataka nianze kwa kushukuru gavana wetu Abdulswamad Nassir kwa kazi njema ambayo ameweza kufanya. It is now up to you. Muende, you make sure you utilize the space. The environment has been created, both qualitative and quantitative, to ensure that you invest in it so that you become the best in the mtihani ambao unakuja. Pigia gavana makofi. Huu ndio mwaka wakati gavana Abdulswamad Nassir aliweza kuchukua usukani. Tunajua ya kwamba huu ndio wakati ambao for the first time watoto wote wale ambao wanasoma shule za Mombasa waliweza kupata basari. Kweli ama si kweli? Pigia Abdulswamad makofi. Abdulswamad Nassir, gavana wetu, sijui tukupongeze kivipi. Yani tena baada ya kutupatia basari na kuhakikisha ya kwamba tumebaki mashuleni, umetuletea tena revision material. Abdulswamad oye! Mtapata wapi gavana kama huyu? Nataka kusema jambo moja hapa.
Wakati tunapotoka hapa, especially the form force. Sawa sawa. Wakati tunapotoka hapa, His Excellency the Governor of Mombasa, Somba Nasir, has already organized the environment for you. Ukitoka hapa, amejipanga na skills mtaani. Skills mtaani. Kwa wale ambao hawataweza kuenda university. Ukitoka hapa, kuna mambo ya kuingia TVET. Huko pia ametengeneza. Sawa sawa. Na wale ambao wanaenda campus. Wale ambao wanaenda wapi?